Eh, mrembo. Yeah. Hapa ni Radio Jambo. Aha. Tumepata message yako ya toboa siri. Sasa hebu toboa siri sasa. Toboa siri, hapa ni Radio Jambo. Okay, but I hope hakuna mtu ananisikia. Hakuna mtu, hai hapa tu ni sisi tu. Kwa comfortable, sawa? Sawa. Hai, toboa siri. Okay, imagine unajua mimi. Yeah. Okay, nilikuwa na urafiki. Yeah. Hello? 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 Tuambie, tunasikia. Nilikuwa na urafiki. Mm-hmm. Imagine na bro wa babangu real. Wacha mchezo. Anko yako? Anko yangu. Mkubwa wa baba yako ama mdogo kwa baba yako? Si mdogo vile. Yeye ndiyo mzee. Tuna 3 years. Baba yako ndiyo mzee ama yeye ndiyo? Babangu ndiyo mzee. Sasa huyu ni bro ya babako mdogo? Yes, ako 40. Baba yako amemwacha na 3 years. Kwa hivyo baba yako ako 43. Yes. Ilikuwa uhusiano ya siku moja ama ni mazoea? Si hivyo, alianza kunikatia nikiwa shule. Then sasa sikakuwa hata mpaka ananishopia, ananifanyia kila kitu. But sikuwa naambia mapero. So ikafika venye nilimaliza chuo. Sasa akaniambia tukutane mahali. Sasa tukapatana na yeye. Yeah. Sikuamini venye alikuwa anataka. Unajua venye tu. Unajua sikuwa na imagine anaweza nifanyia hivyo, but hey. Sasa hii ilikuwa kumaliza shule gani? Primary ama secondary? High school. Yeah, last year. Sasa alikufanyia nini, tueleze tu tujue. Alikupiga kuni? So nini mingine mna expect? Oh. Kwa hivyo unataka kuniambia huyu anko yako alikuchareza kuni hiyo siku kuruka, eh? Ah, nikasikia. Ah, unajua ni mkubwa wangu sana, mtu mwenye. Lakini ukasikia? Ukasikia? Alikupiga kuni, ukasikia aje? Ah, nikasikia hata siwezi muacha. Nikaona afadhali akuwe bwanangu basi. So, nani anko yako? Tukaanza kupush hivyo, real kabisa. Juu ya kuni tu. Ai, nilisikia wacha tu. Unajua marela ni kama ufanya hiyo kitu vizuri. So mi sijui. Huyu, wacha nikuulize. Huyu anko yako akona bibi? Ndio. Akona bibi? Na mtoto wa kwanza ako form 4. Kazini yako huyo sasa? Na ni dem ama ni jamaa? Ni dem tu kama mimi. Na sasa huu kikaa na huu kazini yako, usikia aje? Usikia angi kadhidi hivi, usikia ni kama kitu kadhidi ya nini? Unajua saa zingine hata silalangi, wacha nikuambie. Sasa na ile kuni ya babako? Huwa namfikiria sana, mpaka nampigia simu namwambia, ai anko, situkutani, ile siku ulinifanyia hivyo bwana nilisikia hapana. Na sasa huyu anko yako hata ukienda kutembelea kazini yako? Anko yako yuko kuangalia tu? Aliangaliangi. Anaonanga tu. Yeah. Ai, sasa sini mambo ya kawaida tu, sini we are family members. So no one suspects. Hakuna mtu ana suspect kwa family. Sasa hata waki suspect nini inaweza happen? Nani anaweza fikiria kitu kama hiyo inaweza happen? Na wewe unaweza sikiaje? Unaweza sikiaje huko kazini yako akianza kupush na father yako, baba yako? Sitajua. Hautajua. Sasa unataka kutoboa hii siri kwa familia ama unataka namna gani? Sasa kwa sababu imefika mwisho. Yeah. At least sasa wacha watu wajue kuna kitu inafanyikanga kama hii. Na sasa imefika mwisho aje? Imefika mwisho. Umechoka na huyu. Sasa mwisho unajua si hivyo. Sasa unajua pale nje hatujui ni wasichana wangapi wanapitia kitu kama hiyo. Unajua saa zingine ukivutiwa hata na uncle yako ama pengine hata uvutiwa na mababa zao. So si at least mimi at least na attractiwa na my uncle, si babangu. Sasa acha nikuulize, bado unaendelea na hii relationship ama unataka iishe, ikome?
mi nataka ididimia kabisa kusabu niko na chali mwingine. Ah, uko na jamaa? Yeah, niko na chali but akiniomba na kataa. Lakini hajawahi kupiga kuni uwe jamaa? Uwa ananiomba na kataa. Na anko yako ni last year ndo ulimaliza high school? Nani? Ulimaliza high school last year. Mimi? Na hiyo vile ulimaliza tu ndiye aka yeye ndiye alikuwa wa kwanza, yeye ndiye alikubreak huko. Mpaka akanibaia phone. Kwa hiyo yeye ndiye alikubreak uvaje wanko yako. Lakini sikujali, alifurahia. Hata wewe ulifurahia? Si ndio kwani? Okay. Hiyo ni siri yako. Sasa unataka kuitoboa ama? Wacha watu wa dunia wajue, lakini msisambaze jina yangu. Hata tujui jina yako. Hujatuambia hata jina bado. Hapana. Hatuwezi hata sambaza. Wewe usikonde, watu watakusaidia tu. Waambie wanisaidia kabisa, maana kini kitu sijui iko kwa roho ama iko kwa akili, sijui. Na wewe umeiva wewe mwenyewe? Umeiva? Out of 10 uko na max ngapi? Maybe 99. Out of 10. out of 10? Nine. Bado machali wengi walikuwa wananipenda nikiwa chuo but sikuwa nawataka. Na hii chuo uli pass exams ama? Sikuanguka vile, nilipata C plus. Wacha watu wa Radio Jambo wakusaidie mrembo. Sawa, but msitoboe jina langu. Hata hujasema. Hapo sawa. Sawa, basi asanteni. Irene.